sababu tuna mwakilishi wa mkuu wa mkoa, katibu tawala wa mkoa, kuwaelekeza watu wa TANROADS. Kiukweli ndani ya wiki mbili hizi nimezika wananchi wangu wawili, ambaye mmoja jana tu tumetoka kuzika. Walichukua jambo hili kwa umuhimu ili kuweza kuboresha barabara yetu Nyanguge Tulamati, hasa maeneo ya Budilia na Bujirima. Hapa kiukweli ni maumivu makubwa. Serikali waone namna walichukua kwa uzito, warekebishe hii barabara, tupunguze vifo ambavyo vinakabili kwenye maeneo yetu. Taarifa ya utekelezaji wa miradi. Napongeza kwa kijana mkuu ambao tunasema miaka yake moja kwenye ile soko, amesema nguvu diwani amejitolea kisha ile soko linakuja. Msiyapongeza kwa nimemnyima, lakini niungane na yeye pia kwenye miundombinu ya barabara, kwamba ajali zimekuwa nyingi. Hata kwangu hapa na juzi tuliona watu wawili wamekufa kwa sababu. Kwa hiyo kama ni ugonjwa, basi huo umekuwa sugu. Kwa ni dawa basi inahitajika ya haraka ili tuokoe maisha yake. Si shwari sana tunaweza tukasema, kwa sababu upande wa barabara yetu inatoka Mwanza kuelekea Msoma, tumeweza kuzika ndugu zetu kama 4 wakigongwa na gari kutokana na barabara. Pale Matela tulipata ajali, maeneo ya Bulalu tumepata ajali 2, na eneo la Nyanguge tulipata ajali 1. Kwa hiyo kuna mzee maarufu alikuwa anauza maziwa anaitwa Madakomane, yeye aligongwa pale Matela, akafumuliwa na ile gari kaendelea na safari zake. Kwa hiyo hii barabara imekuwa sio salama kwa wananchi, lakini mimi niombe tu, kwa sababu watu wa TANROADS wapo, au kama hawajafika na mwakilishi wa LASI yuko hapa, tumeomba matuta pia, na controlling ya speed sio nzuri. Kwa hiyo kuna mambo ambayo yamekuwa sio mazuri sana katika swala la ulinzi na usalama. Lakini pia tumekuwa na shida ya wachungaji, tumekuwa na vurugu kati ya wananchi, lakini sio vurugu kubwa sana. Kwa ajili ya barabara zipi ambazo zimeainishwa, nikiri kweli kama nilivyoainisha hapo, kwa sababu tuna mikataba ipatayo 12 kama TARURA, lakini tunatangaza kazi kwa awamu ya kwanza ambayo ni maelekezo ya 60%, ikiwa ni mikataba 7, mikataba 4 ambayo ni ya kazi za maintenance, 2 ni ya kazi ya tozo, na 1 wa jimbo. Hii ambayo imetangaza ikiwa na thamani ya bilioni 2.73. Kama mtataka kuainisha baadhi ya kazi hizo, naweza kuziainisha kwa maana ya barabara ambazo tumeweka kipaumbele kwenye awamu ya kwanza. Barabara hiyo kweli ajali zizidi, hasa kwenye mraba. Wewe ndio umeuliza sana. Hebu tuombe angalau sasa trafiki wetu wawe makini kwa ajili ya usimamizi wa maeneo ambayo ni mabovu sana. Angalau wakumbushe madereva wetu kufuata taratibu. Maana pamoja na barabara bovu hiyo, kama watu hawatasimamiwa, kwa sababu sisi tunapita kule, wakati mwingine barabara hii bovu, lakini ukiona hata spidi za madereva zimepitiliza. Kwa hiyo tuombe ndio jambo hili la usalama tusaidie sana kuratibu zoezi hilo, ili watu watumishie. Wakati mwingine watu hawatii mpaka wathibitishwe. Kwa wilaya ushauri kutekeleza hayo kama tunaenda kulinda afya na usalama wa wananchi wetu. Tukipoteza rasilimali zote, wananchi wa siku ambazo tumekuwa haina watu wa kufanya kazi, na hata kwa na uwezo wa kuzalisha, hatutaweza kuendesha halmashauri ikiwa watu wake wote ni walemavu au watu wake wote wanaishi kwa gharama wanayojua. Sasa sisi tuendelee kusali linalofuata. Kwa upande wa ajali zinazotokea kwenye barabara zetu za wilaya ya Magu, hili swala kwa kweli linatusikitisha sana, hususan mimi nikiwa kiongozi mkubwa wa wilaya hii. Hakuna serikali inayopenda kupoteza wananchi wake. Hili swala tumelichukulia kwa uzito mkubwa. Nilishamwita afande Utili kwa ajili ya kujipanga wao kama wakuu wa usalama katika wilaya yetu ya Magu, na ameshaweka polisi mbalimbali kwenye sehemu zetu mbalimbali za barabara yetu, hususan mimi ninaosafiri kutoka Magu kuelekea mpaka mjini Mwanza.
Tumeona ni kwa namna gani maeneo ya Kisesa, Nyambuge, eneo letu la Ilungu kumekuwa na askari wa kutosha kwa kipindi hiki tangu ajali zilipokuwa zikifululiza. Kwa hiyo wale madereva wanakuwa wanasimamishwa, wengine wanapewa utaratibu wa kuendesha kwa kuangalia barabara zetu zimekuwa zikitengenezwa. Tuna vipande kama 4, kama sikosei 3 au 4 vinatengenezwa. Kwa hiyo unakuta wageni ambao wanakuja hawajui barabara vizuri, wanakuwa wanamiminika tu kwenye barabara, hata inapelekea wao kupata ajali ambazo zina uwezo wa kuzuilika miongoni mwao. Kwa hiyo hili tumelichukulia serious na timu yangu ya kamati ya usalama tumeweza kuhakikisha kuwa barabara zetu zinakuwa na trafiki pamoja na polisi wa kutosha kuangalia usalama wa raia na mambo mengine. Kwa upande huu, Mheshimiwa Mwenyekiti, umezungumzia kuhusiana na barabara ambazo zinaleta migogoro ya upande wa majenzi. Hili swala tumeshalizungumzia mara nyingi, hata kwenye vikao vyangu vya kamati ya usalama ya wilaya ya Magu tumeshalizungumzia, hususan 3 times or 4 times. Hizi barabara zinaonekana zina mkanganyiko. Kwa upande wa meneja wetu wa TARURA alitupa utaratibu wa namna ya matumizi wa barabara hizo. Ilionekana magari mengi yanayopita katika barabara zetu yapo juu ya tani 10. Kwa Mheshimiwa Mwenyekiti, hili linakuangalia kwa jicho la pekee. Mapato tunayapenda kama halmashauri ili tuweze kuinua halmashauri yetu ya wilaya ya Magu, lakini zile gari zinapaswa kujua kuwa wafanyabiashara wasitumie gari zenye uzito mkubwa zaidi ya tani 10.